JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Karibu kwenye JetX Online TV. Hii ni JetX Online TV. Na tumai uko buheri wa afya kabisa. Leo pia ni siku tunafahamu kwamba mpira ni moja ya starehe nzuri zaidi ambapo watu wanakuwa wanaipenda, lakini ipo katika nyanja za kiburudani kwa kimichezo zaidi. Leo kuna moja kati ya mchezo mzuri ambapo klabu ya Young Princess wanakutana na klabu ya Simba Queens. Moja kati ya mchezo mzuri sana ambao mchezo huu utakutanisha mahasimu wawili, lakini katika upande wa kike. Sasa tunazungumzia timu ya Young Princess dhidi ya Simba Queens. Kuna mengi ambayo yanakwenda kujitokeza katika mchezo huu, wengi wakiwa wanatarajia kwamba mchezo huu utakuwa ni moja kati ya dabi kubwa kabisa kuwahi kutokea. Hata wewe pia najua unatamani kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri, ni kipi au ni lipi ambalo unakuwa unajionea katika mchezo huu. Rahisi katika mchezo huu, je, ni nani ambaye atakuwa ni bingwa? Mpaka sasa hivi klabu ya Simba ndio inaongoza ligi. Nazungumzia Simba Queens ndio wanaongoza ligi wakiwa nafasi ya kwanza, lakini pia vile vile nafasi ya pili kishikwa na klabu ya Yanga. Sasa unatumai katika mchezo huu, je, klabu ya Yanga itaweza ikamfunga Simba ili mradi wao kukaa pale on top, au Simba itamfunga klabu ya Yanga ili mradi kuendeleza ubabe wake na kukaa kule kileleni? Yote kwa yote ni ndani ya dakika 90. Kila mmoja anatamani kuona kila opa na wachezaji wengine mahiri. Tambua kocha wa Yanga ni kocha wa kike mahiri zaidi, ambaye leo pia ataonyesha machachari yake. Yote kwa yote ni ndani ya dakika 90. Ninakukumbusha tu wewe ambaye ni mdau mkubwa sana wa JetX Online TV, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele kuwa kwanza kupata details na habari nyingi ambazo zinahusu masuala ya kimichezo kuelekea katika mchezo huu, moja kati ya mchezo mzuri kabisa, ni kipi ambacho kinakwenda kuzaliwa.